Katika masomo yaliyopita tumechukua namna gani tuna connect vifaa mbalimbali kwenye network. Na pia tumeangalia namna gani tuna connect PC, yani kwa kupitia waya kwenye program yetu hii. Acha leo tuangalie namna gani tuna connect kupitia wireless. Of course ukijua kuconnect hapa wirelessly utaweza connect kwenye vifaa vyenyewe kwa sababu hapa tunapiga picha. Okay, mimi nitaweka vifaa ambavyo navihitaji. Nitachukua kwa mfano nitaweka simu, sababu simu inatumia wireless. Smart device. Nitachukua laptop na mwisho nitaweka PC. Nitapangilia vifaa vyangu, nitaita majina. Kwa mfano hii ni laptop. Laptop imetosha. Na hii ni PC. Kwa sababu iko moja kwa mnaja kuandika PC tu wala PC ni. Na hii itakuwa ni smartphone. Vifaa vyote vinajitegemea kwa maana yake hamna haja kuandika namba 6. Okay, njoo sasa hivi tu search IP. Nitafungua hii. Bonyeza desktop, kuna IP configuration hapa inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwenye config. 192.168.0. kwa mfano 3. Hii DNS tunaielewa. Hii nimeanza na 3. Nitaiandika hapa hii. Hapa itakuwa 4. Hiyo simu ni automatically kwa sihitaji kuiandikia. Desktop IP configuration. Okay. Kilichobaki sasa hivi ni kuweka router. Njoo hapa. Tutaenda kwenye router ambayo wireless. Kuna home router hapa. Ichukue iweke. Utakuta imeconnect kwenye simu automatically. Kwa nini? Kwa sababu simu iko automatically na yenyewe pia inatumia wireless automatically. Ama kwenye kompyuta na laptop tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kwenye laptop huenda ikawa inatumia wireless na inawezekana pia isitumie wireless. Kwa hiyo ifungue laptop tuangalie nini kinatokea. Ukifungua laptop twende kwenye physical. Angalia je imewashwa. Hii sehemu hii anakuwekea picha ya hiyo program nini laptop yako. Kwa laptop imewashwa ila tatizo ni kwamba inatumia Ethernet. Umeona? Waya unaitwa Ethernet. Kwa maana unatakiwa ubadilishe utumie wireless adapter. Ili kubadilisha zima kwanza kompyuta yako kisha toa hii adapter. Itoe ivute hapo chini atakuondoshea hii. Kisha chukua hii adapter hii iweke hapo. Hii ni adapter wireless. Sasa hivi ukiwasha hii ukitoka hapa utakuta connection inakuja kwa automatically. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi inatumia wireless. Njoo kwenye PC. PC hivyo hivyo, PC kawaida itumie wireless. Kwa maana yake inatumia nini? Adapter. Hapa PC imewashwa. Kwa badilisha hiyo adapter yake. Angalia hapa kompyuta hapa inaonekana imewaka. Ukibonyeza hapo umezima, ukibonyeza umewashwa. Umeona kuna kitaa? Okay. Kama nitakuja nibadilishe sasa hivi ataniambia hairuhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta imewaka. Kwa maana yake toa kwanza hii kompyuta alafu itoe ivute hapa pap ataiondosha. Kisha baadaye ichukue hii weke hapa. Kwa maana hapa mbadilisha adapter iwashe. Utakuta connection imekuja hapa. Utakuta connection imekuja wapi? Imekuja hapa. Ni somo fupi tumesoma namna gani unaunganisha vifaa vya wireless kwenye hii program yetu, lakini pia maana kwa njia hii utakuwa unajua namna gani una connect wireless kwenye kompyuta za kawaida. Mwingine ataniuliza kwa nini ananiambia PC ina uwezo wa kutumia wireless? Nenda kwenye maduka ya network waambie nataka adapter ya wireless ya PC. Watakuuzia kidude kina USB, kina kitu kimesimama, kina connect au kinaruhusu kuconnect wifi kwenye hiyo kompyuta yako. Kwenye masomo electronics pia tutaangalia namna gani vifaa kama hivyo vimetengenezwa. Ukipenda tutaanza somo hilo hivi karibuni. Enki computer training, be more than professional.